Yeah. Hali ya gym. Marekani. Kwa siku ya Jumapili kama leo ikoje? Kama hivyo unavyoona. Nyama nimeshatoka kuamsha. Watu sio wengi sana. Sawa. Watu ni wachache. Kwa sababu ni Jumapili. Gym inakuwa empty. Kwa mashine nyingi ziko empty. Unaweza kufanya vitu unavyojisikia. Shaona? Unakuwa na nafasi kubwa ya kufanya mazoezi kwa muda mrefu kwa raha zako. Hapo gym bei rahisi sana. Kwa hela ya kibongo ni kama 2022 tu. Unaweza kaingia huko, kuna sauna. Unaweza kaingia huko, kuna sehemu za massage. Kuna viti vya massage. Kwa hiyo dola 10 yako tu unakula raha zote hizo. Eh bwana. So bongo. Jimla kitatu kubaga vya kiafumbo. Janga matupu.